Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni Sada Nasur kutoka EFM Dar es Salaam. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha wewe ndugu yangu, Muislamu mwenzangu, lakini hata usiyekuwa Muislamu. Hiki ni kitu bora sana kufanyika na kinafanyika mara moja kwa mwaka mzima katika mashindano matukufu ya Quran Afrika ambayo yanafanyika mnamo mwezi March tarehe 24 mwaka 2024. Haya yataanza saa 12 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana siku hiyo ya Jumapili inshallah. Vipi ukose katika jambo hili lenye kheri, lenye thawabu nyingi ambapo Quran na maajabu yake. Herufi moja, thawabu 10. Usikose. Quran ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.